Oparanya akija hapa na aseme kwamba vile amekuwa akisema kwamba yeye anataka mpatie kura kwa sababu anataka kuenda kule juu. Juu ni wapi? Juu ni wapi anataka kuenda? Sasa mimi nauliza, nataka tujiulize. Mimi Musalia, tayari chama cha ANC kimeniteua nitakuwa candidate wa ANC kutafuta president wa Jamhuri ya Kenya. ODM inasema kwamba wanataka wapatie Raila, na ndugu yake amesema hivyo. Sasa Oparanya, tafadhali ukikuja hapa ambia watu wa Matungu, kwa sababu hii maneno ya kusema kwamba I want to be on the negotiating table, hiyo ndio tofauti. Him he is seeking to sit on the negotiating table akatiwe. Mimi I'm saying I want to be the president ndio nikatie wengine. Tofauti ndio hiyo. Kuamuka mapema kupiga kura na kulinda kura. Kwa hivyo operation ya tarehe 4 ni operation amuka, piga kura na linda kura. Operation amuka, piga kura, linda kura. Hiyo ndio operation yetu. Operation yetu ni kulinda nani?